riziki usemeli na Boniface Mlimi. Refari wao basi ni Rajabu Mwamila, yuko ndani ya steji. Thank you.
Thank you.
hawa walikuwa ni Boniface Mlingwa kutoka JKT akiwa na Riziki Hussein kutoka Manzese, na referee alikuwa Rajabu Muhamila. Right now matangazo au yes Pambano akawa umechanganyikiwa akili. Referee alikuwa na haki ya kusimamisha kwa kuondoa kwa mchakato wa Azim Daniel. Yes, tunacheza pambano